Ndugu mpenzi mtazamaji, ni mara nyingine tena siku ya leo nimeweza karipisha katika kipindi hiki. Na kama kawaita leo hivi tuko na mchungaji ambaye ni Pastor Collins ambaye ako ndani ya studio. Na wacha tuanze kwa maombi. Asante. Mungu Papa anasema ni asante kwa siku ya leo kwa kuweza kutuwezeshea tena kutuletea mchungaji ambaye ni Pastor Collins. Anapo tuendeleza katika neno hili, naomba tu ulinzi wako na utukufu wako kendele kuchithirisha katika kila jambo atakalo linena mahali hapa. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Pastor, karibu. Asante. Mm. Nashukuru Mungu kwamba amekuwa mwaminifu. Mm. Na naamini ya kwamba hata wale ambao wanaendelea kutufuatilia kila wakati ujumbe ule ambao watu napeana unaendelea kuwajenga. Na nashukuru ya kwamba kila wakati tukitoka hapa kuna jambo ambalo Mungu utenda na usungumuza. Na nashukuru Mungu pia kwa sababu ya kufanya mahali hapa iwe madhabahu yake. Kwa sababu mahali popote ambapo pana nenwa neno la Mungu kwa kweli na haki, hapo ni madhabahu ya Mungu. Pastor Collins, kama uchaendelea sana. Asante. Habari ya nyumbani? Nyumbani tuko salama. Kanisa? Wanaendeleaje? Nzuri kabisa. Mm. Na tunashukuru Mungu. Mm. Jumapili iliyopita tumekuwa na wakati mzuri sana. Mm. Na tumekuwa na dedication ya watoto. Mm. Na pia dedication kwa ajili ya madhabahu ambayo Bwana ametusaidia kuweza kuinua. Okay. Yeah. Okay, so kanisa mnaendelea vizuri, nyumbani wanaendelea vizuri? Kabisa, Bwana ni mwema. Okay. Labda wewe? Tunaendelea vizuri mchungaji. Asante. Na labda tu kama hatuchaenda sana mchungaji, ningependa tu uanzie tu mahali hapo kwa kutueleza tu kitoko kama kanisa na nyinyi wachungaji. Aha. Hili changa la corona limeweza kuingilia. Aha. Na kama kanisa mnaweza kujichukulia namna gani? Asante. Karibuni sana wandugu watazamaji na wasikilizaji wetu. Nataka nisungumuze kidogo kiasi kuhusu mambo ya corona ama COVID-19 na vile imekuwa ikiendelea. Tukifuatilia tangu pale mwanzo, kulikuwa na fununu ama mausemi fulani walikuwa nasema ya kwamba corona yenyewe haiui, lakini ikikupata ukiwa na maradhi mengine ni rahisi sana kukulemea na ikuue ama iweze kuchukua maisha ya mtu. So kama wachungaji na kama kanisa kwa jumla, letu jukumu limekuwa ni kumrudia Mungu, kuuliza Mungu atupe suluhisho, kwa maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu hawezi kumjaribu mja wake zaidi ya kiwango cha imani yake. So kwa sasa watazamaji wetu na wasikilizaji wote ambao mnatusikiliza, ukweli wa mambo ni kwamba hata madaktari wanajaribu tu, hawajapata ukweli wa ili janga, matibabu yake na ile chanjo ambayo tumeletewa ya kwamba kuna chanjo ambayo inapeanwa hata sasa hivi inapeanwa. Ni ile tu hali ya madaktari kujaribu kuzuia. Lakini ukweli wa haya mambo ni kwamba hadi Mungu atasungumuza jambo ambalo litaleta suluhisho la milele. Tuseme tu mchungaji, kama kanisa lako sasa mnalichukulia aje hili chambo, hasa na washiriki mnalichukulia aje? Okay. Katika, wacha niseme hivi, kuna imani ya watu tofauti tofauti. Na kila wakati jambo linapotokea, kuna wale watu ambao ulichukulia kwa kiwango ya juu sana na hata kuliabudu. Yaani kulinamia kusema sasa hili litatumaliza, kama wakati ukimu uliingia Kenya. Watu walifika mahali wakaisha kabisa, lakini si leo bado watu wanaoana. So hata janga hili wakati limetupata, na sisi kama wachungaji ama kanisa letu mahali sisi tunashiriki, tunafuatilia haswa ile utaratibu ambao umewekwa na serikali na pia wizara ya afya. Tunawe mikono, tuweke maski ama zile barakoa, na pia tuweke ile social distancing. Na hii tu ni sehemu ya yale mambo ambayo pia tumeendelea kuweka. Na pia tunahakikisha unapokuja kanisani kuna kitabu ambacho tumeweka pale, tunaandika jina lako na namba yako ya simu. So hii corona haikukuja ndio tukaanza, tulikuwa nayo tangu mbeleni. So kwetu sisi kama Everlasting Christian Church tunapata ile kutia moyo na wale wachungaji wengine ya kwamba wenye wajakuwa wakifanya. Sisi kama Everlasting Christian Church tuna hicho kitabu,
ambacho tunaandika kila mshirika na jina lake, na wakati mwingine tunampigia simu kujua anaendeleaje. Tuseme kama kanisa mumeweza kuathirika namna gani? Kwa hakika kanisa limeathirika kwa kiwango cha watu. Watu kuja kwa ibada si imedidimia. Na pia ile imani ya watu imeshushika. Kwa sababu wewe ukitoka nyumbani ukija kanisani una matumaini na una imani ya kwamba yote inawezekana kwa Mungu. So ikifika mahali wanasema corona yani haizuiliki. Mkristo mwenye ameokoka jana majuzi anasema sasa nilikuwa nafikiria nikienda kanisani sasa corona itanipata. So amerudi nyuma. Kwa hivyo kwa kiwango fulani utapata ya kwamba kanisa limeathirika kwa sababu ya watu kurudi nyuma kiimani. Wengine wameassume ama wamechukulia sasa si lazima waende kanisani. So unapata ya kwamba licha ya serikali kuweka ya kwamba tukue na ile viwango na mtu viwango vya ibada kanisani, kwamba watu wasijae kanisani, watu wakuwa wachache kiwango ya kadri kulingana na uwezo wa kanisa kubeba. Lakini unapata bado kama kanisa lako linabeba watu 50 na umepunguza linabeba watu 20, unapata bado wale 20 tena hawakuji. Tuseme ni mbinu kani mnatumia kupunguza washiriki? Kwa mfano kama hapa kwetu Everlasting Christian Church tuna nafasi ya Ijumaa. Wale ambao wangependa kuja maombi wanakuja Ijumaa. So wenye wameingia Ijumaa hawataingia ile uwezo, unajua sasa kwa sababu ya watu kukua na ile hofu. Kuna mwenye anaweza tu kuja Ijumaa peke yake. Na asikuje Jumapili. Na kuna ule mwenye atakuja Jumapili na pia kuje Ijumaa. So kwa upande mmoja ama upande mwingine utaona ya kwamba kwa sababu ya hilo janga la corona watu wenyewe pia wameanza kufanya nini? Kujitenga. Hawajaambiwa usije kanisani, lakini mtu ukifika Jumapili anatumia corona pia kama kigezo cha kutokuja kanisani. So inakuwa ni jambo. Tuseme tu bila corona ilianza washiriki wakaambiwa wakae nyumbani, alafu bila waliruhusu tena washiriki waanze kurudi kwa makanisa. Labda idadi ya washiriki waliweza kujaa tu mara moja ama walikuwa ama wengine waliweza kukosa kabisa kuja kanisa. Nataka niseme hivi. Janga la corona kwa upande wa kanisa limeathiri pakubwa. Kuna makanisa ambayo hayatafunguliwa tena. Kwa sababu wale wachungaji wakati walisema ya kwamba watu wasikutanike na wachungaji wakaweza kufunga milango ya makanisa wakaenda nyumbani. Wengine waliamua walikuwa na magari wakaamua kuweka hiyo magari kabalishika kwa matatu. So saa hii ni mchungaji ambaye anaendesha matatu. Hana hata kumbuki mambo ya ibada. Ijapokuwa ana neema ya Mungu ya neno ndani mwake, lakini sasa mlango ule mahali walikuwa wanashiriki sasa hawezi rudi pale. Aya, wengine ni wachungaji walikufa pia kwa hilo janga. Na hao ndio walikuwa kama missionaries ama waanzilishi wa hayo makanisa. So wakati waliaga ile kanisa ikaishia hapo. Na pia unapata ya kwamba washirika wenyewe wakati kanisa liliruhusiwa kuanza kufanya ibada halikukomaa tu ama halikuingiwa tu mara moja na wakaamuka. Kuna wale walikuwa nasikia hata kwa mitandao, kwa maradio, kwa TV wanasema nimemisi kanisa, natamani kanisa. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba huyu ni hadithi tu alikuwa anapeana. Kwa sababu hata baada ya kanisa kufunguliwa hatujaona bado. Labda tu mchungaji nikuulize kwa niapa ya makanisa zingine kupitia kama kanisa lako. Hii corona inaweza kuwa pia imewafunza jinsi ya kubuni mbinu za kutumia mitandao ama we unaonaje? Nataka nishukuru Mungu kwa sababu corona isingelikuwa hata mimi mchungaji Collins huenda singekuwa hapa. Kama corona haingekuwa pia huenda hata mimi kuhubiri kwa mtandao ingekuwa ni ngumu. Ningegoja hadi wakati labda Mungu sasa ameleta pesa mingi kwa huduma, sasa ninaanza kusukumana na stations. Lakini wakati corona ilikuja na wakasema ya kwamba sasa makanisani watu hawaruhusiwi, sasa watu watafute mbinu mbadala ya kuenda ya kufikia washirika wao. Kuna wachungaji tumewajua hata kupitia mitandao. Hawakuwa wanajulikana pale mwanzoni kabisa. Lakini wakati corona ilikuja na wakasema ya kwamba tuweze kutafuta mbinu mbadala,
ni shifting ambayo ilitokea tu. So kuna wale wachungaji ambao walikuwa naeka mahubiri yao kwenye zile CD na hawakuwa wanazipeana. Walikuwa tu wana record wanaeka kule nyumbani. Lakini sasa wakati mambo ilitokea, sasa hizo CD zikaanza kuuzwa. Haya, kuna wale walikuwa wanaandika vitabu. Hawakuwa wanapeana pale mwanzoni. Lakini wakati corona ilianza, hizo vitabu wakaanza kuziuza. Na kuna wale ambao walikuwa wanatumia Facebook, kuna wale walikuwa wanatumia WhatsApp, kuna wale wanatumia mitandao ile nyingine, lakini hawakuwa wanajulikana pale mwanzoni. Lakini sasa hivi ni mabishano ya mahubiri kwa mitandao. Kila mtu anataka kufikia wanadamu ama ulimwengu wote. So kwa niaba ya wachungaji na kwa niaba ya kanisa, mimi nataka kusema tusione tu ubaya wa corona, pia tuone uzuri wa corona, kwamba kuna sasa mchungaji mahali ameinuliwa kwa kiwango. Kuna kanisa mahali sasa imeinuliwa, imesongeshwa hatua nyingine. So kwa mpango ya Mungu, unaona kasi ya Mungu haina makosa. Haina makosa. Na haijazuiliwa kivyovyote vile. Mm. Watu walikosa ndio hawakuji kanisani, lakini mtu anatumia YouTube. Mm. Akienda kufungua, anapata mchungaji Collins Everlasting Christian Church, anapeana sermon. Anapata Joe Kayo, anapeana sermon. Anapata William Kimani, anapeana sermon. So anakuwa tu bado, hata akikataa, bado Mungu anamfuata. Mchungaji, nikisema pengine hizi ni siku za mwisho, ama mimi nitakuwa nimesema sana, kulingana na nyinyi utafiti ambao, kwa sababu wachungaji ni watu ambao wako na utafiti ulio wa ndani, wanaweza kuelewa ishara hizi. Mchungaji atakwambia ukiona ishara hii ikifanyika, ujue kwamba ni ishara inaonyesha ni siku za mwisho. Tuchukulie ni siku za mwisho, ama tuseme ni ugonjwa imekuja na itaenda itaisha. Mambo ya mwisho wa dunia, mwisho wa ulimwengu, ama mwisho wa mwanadamu imekuwepo tangu mwanzo. Mwaka 2000 ukianza, nilisikia kuna kitu ilikuwa inaitwa millennium year. Na watu wengi wakaambiwa dunia sasa inaisha. Kwetu mahali ninatoka, wengi waliuza mashamba, wakasema afadhali tu ni wanipate kama nimefanya nini, dunia Mungu anipate kama nimeuza kila kitu, nimebaki tu kuenda. Na baada hawakuenda, kilichotokea ni umaskini. So hizi ishara zote tunazoziona katika kusudi la Mungu ni ili mwanadamu aweze kumrudia Mungu. Aweze kumrudia katika hisia zake na akili zake zote. Aweze kufahamu ya kwamba ili niweze kupata uzima na muhitaji Yesu. Sihitaji mali ya dunia sana. Ni muhimu sana hiyo mali ya dunia. Lakini usiabudu mali ukamsahau mwenye mali. So ili janga la corona, kwa kiwango fulani ukiliangalia katika ulimwengu wa kiroho, limekuja kunyang'anya mwanadamu ile mali aliyonayo, ili arudi amtazame mwenye mali, mpeanaji mwenye mali. Kwa sababu asilimia 80 ya wanadamu leo hii wanamjua Mungu kwa sababu ya mali walionayo. So wakikosa hiyo mali, hawana, hawamtambui na hawamjui Mungu, watamkana Mungu. So naye Mungu, kwa sababu ni Mungu muumbaji, Mungu mkuu, Mungu mweza yote, anaona yeye kuliko akupoteze, afadhali asababishe kitu ambacho kitapoteza ile vitu ambavyo ulikuwa umechukua, alafu urudi mtazame yeye. So tuwezi sema sasa hivi ya kwamba huu ni mwisho wa dunia, ama hii ni ishara za mwisho wa dunia. Hii ni ishara ya kumrejesha mwanadamu kwa Mungu wake. Okay, kumrejesha kwa namna gani? Uende huko pale nyumbani unajiuliza, huyu mchungaji leo amekuaje? Mungu anataka wewe uweze kumtegemea, sio kutegemea mali yako. Kwa sababu kama corona ingekuja na itangazo ya kwamba inatibiwa na Panadol, kuna watu sasa hivi wangenunua factory ya kutengeneza Panadol, waseme hii ni factory yangu. So Mungu hajachoka na kufanya kazi yake. Kile kitu wamefanya ni kusababisha sasa hili janga liweze kupita kiwango cha So wewe unajaribu ile chloroquine yako, inashindwa. Wewe unajaribu ile ya kienyeji, inashindwa. Ule mwingine anajaribu sijui mizimu, inashindwa. Lakini jibu ni kwamba, wandugu watazamaji, wasikilizaji wetu, jibu ni kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana. Tukimrudia, janga tutaliona, tutalisikia na halitatuangamiza. Mungu atatupa mbinu ya kuweza kuliepuka. Mchungaji, asante. Utukumbushe tunaongea na mchungaji yupi? Kanisa
na jinsi unaweza kupatikana itakuwa muhimu sana kwetu sisi. Asante. Naitwa mchungaji Collins Simiu kutoka Everlasting Christian Church hapa mjini Eldoret, mtaa wa Huruma, maeneo yanayoitwa Sungura. Ukija pale Ijumaa utatupata kwa maombi, na ukija Jumapili pia utatupata pale kwa ibada, na unaweza tufikia pia kupitia nambari ya simu 0714830245, au ukafikia katika studio hii Dr. LJ Media kupitia YouTube na utatupata. Mchungaji, masaa ambayo mtu anaweza tembelea nyinyi hapo akawapata hiyo siku ya Ijumaa ni kuanzia saa ngapi paka saa ngapi? Kwa mgeni wetu ambaye anataka kututembelea kama siku ya kesho pale, siku ambayo ni Ijumaa, unaweza kututembelea kutokea masaa mida ya saa 8:30 hadi saa 10 jioni utatupata. Muko pale? Tuko pale kwa maombi. Okay. Yeah. Mchungaji, naomba ukatupe neno ambalo unaenda ama umetuandalia siku ya leo. Asante. Nataka tushukuru Bwana. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa neno la jioni ya leo. Tunapoenda kusikia neno hili, tunaomba neema na kibali cha kuweza kulipokea neno hili kwa ndani, tukaweza kuelewa hata katika majira haya ambayo janga la corona limesimama kupigana na kanisa na kupigana na dunia yote kwa jumla. Baba, tunaomba neema na kibali kupitia neno la siku ya leo. Wacha tukajengeke kiimani na tukaimarike katika fikra na akili zetu, ili Bwana tuweze kuibuka tukiwa zaidi ya washindi. Asante kwa kituo hiki Baba cha Dr. LJ Media, hata tunapokitumia Bwana, wacha kiwe baraka kwa taifa letu la Kenya na kwa mwanadamu yeyote yule ambaye anatusikiliza na kutufuatilia. Kwa jina la Yesu naomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, nina neno hili ya kwamba baraka zinazotokana na kukaa ndani ya Yesu, ama faida zinazopatikana katika kukaa ndani ya Yesu. Ujumbe wangu wa siku ya leo unapatikana katika maandiko matakatifu Yohana 15. Yohana 15 inasungumuza kuhusu msabibu, kulima na pia matawi yake. Na siku ya leo nataka niangalie, nataka tukaangalie kuhusu msabibu na matawi yake. Na Bwana atakuwa anatubariki. Karibu sana. Yohana 15 kuanzia mstari wa 5 ninasoma. Mimi ni msabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo uzaa matunda mengi. Maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Mtu yeyote asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka, watu wa uliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni liungue. Naomba Bwana akabariki andiko. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu Kristo ndiye msabibu, na mimi na wewe mtazamaji wangu, msikilizaji wangu, wewe na mimi ndio yale matawi. Inaendelea kusema ya kwamba sisi tukiwa matawi, tukijishikanisha na yeye ambaye ndiye sabibu wa kweli, tutaendelea kuzaa. Kuzaa inamaanisha nini? Kuendelea kuchipuka, kutokea vitu vingi mara kwa mara. Na anasema mtu akae ndani yangu nami nikiwa ndani yake, huyo uzaa matunda mengi. Maana bila mimi hamwezi kufanya chochote. Wapendwa, ni wakati ambao tunasikia ujumbe na taarifa mbalimbali, lakini jioni ya leo nina ujumbe kwa ajili yako mtazamaji na kwa ajili yako msikilizaji wangu, ya kwamba kama tunataka kuendelea kuzaa matunda mema, ni lazima tukae ndani ya Yesu. Tusidanganywe. Wapendwa, nimeshuhudia mambo mengi ambayo ninataka kusema siku ya leo. Tumependa matunda lakini hatutaki mwenye matunda. Haiwezekani. Mpendwa, tangu tuanze kuumbika kwa ulimwengu, matunda hupatikana juu ya mti. Huwezi pata tunda
chini ya mchanga bila mumea. Na siku ya leo niko hapa nikukumbushe mpendwa, kuna baraka na faida mingi sana zako wewe kukaa ndani ya Yesu Kristo. Unapokaa ndani ya Yesu Kristo unazaa matunda. Na haya matunda unapoyazaa inakuwa baraka kwa dunia na kwa taifa lote. Nimeona watu ambao wamekuwa wakizaa matunda yakawa ni baraka kwa dunia, yakawa ni baraka kwa ulimwengu, yakawa ni baraka kwa kanisa, yakawa ni baraka hata kwa taifa letu la Kenya. Na leo nataka nikuambie mpendwa, usije ukakatalia matunda ukasahau mwenye kuyaleta matunda. Jioni ya leo na ujumbe ya kwamba ni baraka gani ambazo zinapatikana katika kukaa ndani ya Yesu Kristo. Baraka moja muhimu sana ni kwamba tunazaa. Kwa hivyo mtu yote asipokaa ndani ya Yesu hawezi kuzaa. Mpendwa, uko pale nyumbani, uko pale kazini, uko pale safarini, unanisikiliza na unafuatilia ujumbe huu, nataka ni kutie moyo jioni ya leo nikwambia kwamba usije ukapenda tunda pasipo na mwenye kulizaa. Wapendwa, Yesu Kristo ndiye msabibu wa kweli na sisi ndiyo matawi yake. Na kama tunataka kuzaa matunda mengi mazuri, lazima tujiunganishe na yeye. Lazima tuendelee kukaa ndani yake. Hata wakati wa corona, kama tutashinda vita, ni lazima tukae ndani ya Yesu Kristo. Ni lazima tukae ndani yake. Tusiangalie corona kama ni chanzo cha kuangamia kwetu, lakini tuangalie kama ni chanzo cha Mungu kutaka tuendelee kukaa ndani yake. Maana tukikaa ndani mwake, corona haitatushinda. Tutatokea tukiwa zaidi ya washindi kwa sababu tuko ndani ya Yesu Kristo. Maandiko endelea kusema ya kwamba mtu asipokaa, anasema ya kwamba mtu yeyote asipokaa ndani yangu huyo hutupwa nje kama tawi litupwalo nje hata likakauka. Watu uliokota tawi la namna hiyo na kulitupa motoni. Wapendwa, unapojitenga na Yesu Kristo, wewe unakuwa kama lile tawi ambalo limejitenga ama limeanguka. Na mwisho wa hilo tawi likiwa limeanguka, itabidi liokotwe, litupwe pale kwenye taka, na likishakauka liweze kuchomwa. Mpendwa, usikubali kuchomwa na corona. Usikubali kuondolewa ama kutenganishwa na Yesu kwa sababu ya corona. Usikubali kutenganishwa na Yesu kwa sababu ya majanga yanayotokea. Usikubali kutenganishwa na Yesu mwana wa Mungu kwa sababu ya vita vya ndoa, kwa sababu ya vita vya wachungaji na makanisa, kwa sababu ya kufutwa kazi, kwa sababu ya kuachishwa ama kuachana na mke na mume. Usikubali hayo mambo ya kutenganisha na Yesu Kristo. Maana ukiendelea kukaa ndani mwake, wewe utaendelea kuzaa, wewe utakuwa mbarikiwa. Wapendwa, faida ya kwanza kukaa ndani ya Yesu ni kwamba utaendelea kuzaa matunda. Utaendelea kuzaa. Na kitu chochote ambacho kinazaa lazima kina uzima. Kwa hivyo faida ya pili ya kukaa ndani ya Yesu ni kwamba unapata uzima. Haleluya. Bwana si akubariki mpendwa. Ukiendelea kukaa ndani ya Yesu, faida ya pili ni kwamba utapata uzima. Utapata uzima wa milele. Faida ya tatu, wewe utaishi. Mpendwa, Bwana ametuahidi ya kwamba tukiendelea kukaa ndani yake tutazaa matunda mengi. Na nimetaja tu sehemu kadha ambazo ni miongoni mwa zile ambazo ni faida au baraka ambazo zinatokana na kukaa ndani ya Yesu. Jioni ya leo nataka nisungumuze na wewe ambaye unanifuatilia katika mtandao huu. Nataka nisungumuze na wewe ambaye unanisikiliza mahali pale ulipo kazini, mahali pale ulipo nyumbani. Nataka nisungumuze na moyo wako, wewe ambaye umefika mahali umekata tamaa kwa sababu ya maisha yamekuwa mengine. Labda mume wako lockdown imempata Nairobi, labda
yamepatikana kule ngambo, labda mambo yaende vile unataka. Nataka nikuambie mpendwa, hayo yasikukatishe tamaa, hayo yasikutenganishe na Yesu, hayo yasikutenganishe na Yesu. Hayo yenye unayaona pale penye uko, unaona mume amekuacha, unaona mke amekuacha, unaona kazi umefutwa, unaona biashara inasambaratika, unaona kazi ni kama haifanyiki vizuri, unaona ndoa ni kama haifanyi vile ulikuwa unataka, hiyo isikutenganishe. Niko hapa nikuambie kuna faida na kuna baraka kuendelea kukaa ndani ya Yesu. Wewe shikilia Yesu. Mpendwa, huyu mwanamke aliyekuwa ametokwa damu kwa muda wa miaka 12, alipoenda akaguza pinde la vazi la Yesu, alipata uzima. Mpendwa, Lazaro ambaye tunaambiwa alikuwa amekufa, siku ya ine imefika, Maritha na Mariamu dada yake wakao wamejua sasa yamekwisha, na mji wote ukao unajua ya kwamba sasa Lazaro yamekwisha, kwa sababu alikuwa rafiki wa Yesu. Mpendwa, Yesu Kristo alikuja akamfufua. Ni kwa sababu gani? Yesu alikuwa rafiki yake, na huyu Lazaro alikuwa ni rafiki wa Yesu. Wapendwa, kuna uzuri na kuna faida, kuna baraka tele mingi ambazo zinatokana na kuendelea kukaa ndani ya Yesu. Tukiendelea kukaa ndani ya Yesu, hatutakufa. Korona itakuja na itapepeta wale itapepeta, itaenda na wale itaenda nao, lakini wewe ukiendelea kumshikilia Yesu na kukaa ndani yake, yeye atafanyika mbawa zako, atakuficha. Atakuficha mpendwa, Yesu atakuficha. Naomba akakufiche jioni ya leo. Wewe ambaye ulikuwa unakata tumaini kwa sababu ya biashara, naomba neema ya Bwana ikakufunike, ya kwamba hautamwacha Yesu, hautatenganishwa na yeye kwa sababu ya yale ambayo unashuhudia. Wapendwa, labda unalia ni kwa sababu ya ng'ombe tu. Kuna mwingine analia ni kwa sababu ya mke. Kuna mwingine analia ni kwa sababu ya ndoa sasa imevunjika. Afadhali wewe unalia na ni kulala mume alilala nje ama mke alilala nje. Kuna yule ambaye sasa amepewa barua ya divorce, ya kwamba sasa wasiwahi kutana tena. Mpendwa, uko pale nyumbani, uko pale kazini, nataka nikutie moyo jioni ya leo. Hiyo isikufanye uachane na Mungu. Hiyo isikufanye umwache Jehova. Maana ukimwacha utachomeka. Ukimwacha hizo shida zitakuachilia. Ukimwacha hayo matatizo hayatakuondokea. Kama kuna matatizo unataka ya kuondokee, endelea kukaa ndani ya Yesu, hayo matatizo yatakuondokea, hizo shida zitakuondokea. Lazaro alikuwa amekuwa shida katika familia kwa sababu alikuwa amekufa sasa, na Maritha na dada yake wakawa wameomboleza kiwango cha kupitiliza, lakini wakati Yesu alikuja, tunaona Lazaro akiwa anafufuka. Mpendwa, usifufuke kwa jina la Yesu. Si biashara yako ifufuke kwa jina la Yesu. Unapoendelea kumtegemea Yesu, unapoendelea kukaa ndani yake, sio kazi yako na irudi, sio biashara yako na isimame, sio biashara yako na imarike, sio ndoa yako na irejeshwe, si amani irudi kwa hiyo ndoa, si amani irudi kwa hiyo jamii, si furaha irudi kwa huyo mume wako uliyokuwa unaona hawezi, si furaha irudi kwa huyo mke wako mpendwa, si furaha irudi kwa hiyo biashara yako, ukaanze kuona matunda ya kukaa ndani ya Yesu. Anza kuona kutokea siku ya leo, anza kuona baraka na faida zilizoko katika kukaa ndani ya Yesu Kristo. Bwana akutende mema mpendwa. Bwana akubariki na Bwana akuinue na akuimarishe. Jioni ya leo barikiwa, usimwache Yesu kwa sababu kazi umeachishwa. Usimwache Yesu kwa sababu biashara imeanguka. Shikilia Yesu na kuambia hiyo biashara inaenda kuinuka ikiwa ni kubwa kuliko vile ilianza. Maana maandiko yanasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa jambo. Na mwanzo wako ni huo tu ambao umevunjika leo, kesho yako ni ya baraka. Usimwache Bwana. Kuna baraka katika kukaa ndani ya Yesu. Na ukikaa ndani ya Yesu, nimesema wewe utazaa matunda. Ukikaa ndani ya Yesu, wewe utapata uzima. Ukikaa ndani ya Yesu, wewe ni zaidi ya mshindi. Maana Yesu Kristo atakufunika. Maandiko yanasema kwa damu yake iliyo mwagika Kalivari, sisi tumepona. Kwa hivyo tukikaa ndani ya Yesu wapendwa,
Damu yake iliyomwagika Kalivari inatufunika na sisi tunakuwa na uzima. Tunatoka tukiwa zaidi ya washindi. Taka nikutangazie wewe, mwaka huu 2021 unaenda kutokea ukiwa zaidi ya mshindi. Mwezi huu wa 4 unaenda kutokea ukiwa zaidi ya mshindi, kwa sababu ni umeendelea kukaa ndani ya Yesu, na Yesu hawachi walio wake wakaibika, na Bwana hata kuacha ukaibika. Naitwa mchungaji Collins Simiu wa kanisa la Everlasting Christian Church. Unaweza ukatufikia kupitia nambari ya simu 0714830245. Tufikie, na ukiwa na swali au jambo lolote unaweza kutufuatilia kupitia mtandao huu wa Dr. LJ Media, kupitia mtandao huu wa YouTube, na utatufikia na itakuwa ni baraka. Hadi wakati mwingine, na ubarikiwe. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, na muombea mtazamaji wangu na msikilizaji wangu ambaye amekuwa akisikiliza ujumbe wa siku ya leo. Wakati ambao Bwana tunasikia janga la corona linaendelea kukula watu na kumeza wengi, limechukua wengi, tunaomba ya kwamba Bwana ukatupa neema na kibali cha kuendelea kukaa ndani yako. Tunaomba ya kwamba corona haitatutenganisha na wewe, magonjwa haitatutenga na wewe, vita vya maisha havitatutenga na wewe, kukosa pesa, kukosa ajira hakutatutenga na wewe. Bwana tusaidie, kwa jina la Yesu Kristo. Tunaombea wale wapendwa ambao wanatusikiliza, wale ambao wanatufuatilia, Bwana achilia neema juu yao, ili hata katika janga hili Bwana hawatatenganishwa na wewe kwa sababu ya janga hili, bali kwa janga hili Bwana waweze kukuona wewe, watokee wakiwa zaidi ya washindi kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa kituo hiki Bwana, ja Dr. LJ Media. Bwana, namuombea director wetu, endelea kumbariki hata katika majira haya Bwana, ambayo janga la corona linaathiri vituo vingi. Baba, tunaomba ya kwamba kituo hiki kitakuwa baadhi ya vile vituo ambavyo vitatokea vikiwa zaidi ya washindi kwa utukufu wa jina lako. Ni kwa sababu ameendelea kukutegemea na kukaa ndani yako. Asante Bwana, uinuliwe na uimidiwe. Bariki taifa la Kenya, bariki mipaka ya taifa la Kenya kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa maana utakutenda, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Mpenzi mtazamaji, ilivyo kawaida, tunashukuru sana kwako wewe kwa kuchukua muda wako kwa kukaa pale ukitutazama. Sio kawaida na sio chambo la kawaida na sio rahisi. Endelea tu kwa kutufuatilia katika mtandao huu kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel, chini mlivyoelezwa na mchungaji, kwa kuandika tu jina Dr. LJ Media, na utaendelea kupata mengi zaidi. Ukiwa na swali, usisahau kutumia kwa namba ya mchungaji ambaye anaweza kupeana pale, namba ameweza kupeana pale. Unaweza mpikia simu wakati wowote. Ye amesema upike simu wakati wowote. Iwe saa moja, saa mbili, usikue na tatizo ama na wasiwasi ya kwamba mchungaji hata shika simu. Ama kwa kuthibitisha tu, unaweza jaribu kumpikia simu uone kama ni kweli ataongea na wewe ama hapana. Natumai ya kwamba utaendelea kutufuatilia tu na kuelimisha na kushawishi wengine pia tukaweza kuandamana katika safari hii. Mpenzi mtazamaji, hadi wakati mwingine tutakapokutana tena, ni mimi wako kama kawaida, mwana wa Enoch.